akthir min ad-du'a. Fanya wingi wa kuomba dua kwenye sijida, na wakati unaomba dua kwenye sijida, faqaminun an yustajaba lakum, thibitisheni kwamba mtajibiwa dua zenu mtazoziomba kwenye sijida. Haja yako ulionayo sasa itaje pale. Ikiwa mambo yanakuendea vibaya kimaisha, riziki zinakuwa za wasiwasi, unapambana na tough time, mwambie Mwenyezi Mungu pale kwenye sijida, imamu anakupeleka pale, mwambie mwambie ya Razzaq urzuqni rizqan wasi'an halalan tayyiban mubarakan fihi kama anta tuhibbu ya rabbi wa tarda. Mwambie tena, Allahumma innaka ta'lamu bihali minni, Mwenyezi Mungu wewe ndo unaojua hali yangu mimi kuliko ninavyojijua mimi mwenyewe. Tena mwambie wazi wazi, dhaqat alayya al-ardhu bima rahubat, imekuwa dhiki kwangu mimi ardhi pamoja na wasaa wake hivi sasa, watoto uko nyumbani, mambo mabaya, mambo magumu. Farzukni rizqan halalan tayyiba, Mwenyezi Mungu nakuomba sasa kilillahi, niruzuku mimi rizki halali nzuri, mubarakan fihi, yenye baraka nyingi ndani yake, kama anta tuhibbu ya rabbi wa tarda, kama vile unavyopenda mwenyewe na unavyoridhia. Utizame ukiondoka pale, huenda ukapambana na mtu hapa mlangoni nje ya msikiti anakwambia kitu kadhaa kadhaa hichi kwa ajili yako na watoto mwezi wa Ramadhani. Hiyo mujarrabun, imekwisha jaribiwa, na hivyo ndivyo inavyotokea. Na Mtume hakuna maskara ya utani katika mambo haya, anasema faqaminun an yustajaba lakum, thibitisheni mtajibiwa dua zenu kwenye sijida.